na mimi na rais tunalea yeye akuwe kiongozi hapo mbele. Tunaendelea kumulea? Nyinyi mtamchunga hapa nyumbani? Mtamuombea? So hapa ndio kwao nyumbani? Anapenda hapa nyumbani? Anakujanga sana? Hata wewe Osoro nimeona pia huko na kwenu. Sikila mtu wako na kwao? Saa ingine mimi nikienda kwa kwetu anasema ati ninafanya makosa. Kuna mtu hana kwao? Akuya kile nyumbani.